Yaani simu unaweza linganisha na Eriko. Eriko ndiye achai na yangu hii ni ya Dubai. Bwana nikuonyesha simu yangu. Hebu fanya hivi. Sikia mzito, hiyo ni M-Pesa. Hii si M-Pesa. Utaangalia M-Pesa iko na 0.00. Ndio ndio MC wetu bana. Tarehe 2 tuko na show pale Busia Stadium. Mimi naitwa MC Tonde. MC Tonde. Yeah. MC Tonde. The Black Man of Africa. Aye. Tuko kana bango.